Na mtazamaji hujambo na karibu kwenye makala ya Jumapili tarehe ya 25 mwezi Julai mwaka 2020. Mimi ni Millicent Yego. Na kwanza kabisa tunaanza na taarifa kwamba ibada iliyoandaliwa na wakazi wa kaunti ya Nandi hii leo iliweza kufanyika katika eneo la Kenmosa mjini Eldoret kaunti ya Wasingishu. Mkutano ambao lengo lake lilikuwa ni kuweza kuombea taifa hili pamoja na viongozi wa taifa hili na janga la corona. Na mtazamaji, hapa ni eneo la Kenmosa mjini Eldoret katika kaunti ya Wasingishu, ambapo kumekuwa na ibada ambayo imehusisha madhehebu tofauti tofauti kukongamana katika eneo hili, na lengo kuu haswa ni kuweza kufanya maombi kwa taifa hili, kuweza kuombea viongozi wa taifa hili na kuweza kuombea janga hili la corona ambalo limekumba si taifa hili peke yake bali dunia kwa jumla. I want to pray special blessing upon our leader. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa kanisa mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa wachungaji kaunti ya Wasingishu Askofu Wilson Kurui, Askofu Dr. Francis B wa CCF, Askofu Kogo wa SK, Askofu Eunice Mutai miongoni mwa wachungaji wengine. Viongozi wa serikali waliohudhuria ibada hiyo ni pamoja na mbunge wa Moiben Silas Tiren, mbunge wa Ainabkoi William Chekut, gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos, na seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi, na ambaye alikuwa mgeni mkuu katika hafla hiyo. To welcome His Excellency Gideon Moi, the son of the second president of the Republic of Kenya. Yaliyoshamiri katika ibada hiyo ni wananchi kuwa na amani, umoja na upendo, huku kila kiongozi aliyepata nafasi kuzungumza alisihi wa Kenya kujikinga kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, janga ambalo limekuwa tishio kote duniani. Aidha, viongozi wa madhehebu mbalimbali walichukua fursa hiyo kumwombea seneta Moi katika waniaji wa rais mwaka 2022. Hata hivyo, seneta huyo ametaka Wakenya kuheshimu viongozi waliochaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Kadhalika, amepongeza mbunge wa Moiben Silas Tiren kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kilimo na kumtaka wahudumie wakulima wote kwa usawa. Hata hivyo, Askofu Kogo amewaomba viongozi wote kuwa wanyenyekevu na kuwa wacha Mungu. Tumjue Yesu, tumjue jina letu liandikwe katika kitabu cha uzima. Hiyo sitakosa kuambia. Hasa nyinyi watu wetu na kitu ya kani ambao wamefika hapa, asanteni. Asanteni kwa kwa hivyo hivyo mwaminifu, wanipuku, watu shujaa, watu ambao wanajua mbele yuko nini. Asanteni. Mungu awabariki, na nyinyi kuna marafiki kila pahali, kila pembe ya taifa letu la Kenya. Na mtazamaji, hali ndivyo ilivyokuwa katika eneo hili la Kenmosa kaunti ya Wasingishu, ambapo wachungaji toka sehemu tofauti tofauti pamoja na viongozi wa kisiasa na wakazi wa mji wa kaunti ya Wasingishu na Elgeyo Marakwet pamoja na wakazi wa kaunti ya Nandi wameweza kufika hapa. Stewards TV, mimi ni Millicent Yego.